Ombi gani? Hey Celine. Focus. Achana na Derek. Yes, baby, tell me. Hey, Derek, sapako. Sweetie, nambie. Safi tu, nimekumisi. Unaudi rini? Kesho, mami. Maana, ndo tunamalizia kwa cha mwisho. Then we done. Ah. Hey, what's wrong? Bono, unaonekana kama... You're not okay. Eti, mami. Okay, sorry, but she's acting weird. Your ex. Iko hivi. She texts me several times. I can take a kuna jambo nataka kuniambia. So, I kind of kutana naye. Baada ya message nyingi za vitisho deal. Lakini nilichokutana nacho. Asante sana kwa kusikiliza wito wangu na kukutana na mimi. Usijali. Una kitu hapo? Mimi na Derek tumedate miaka mingi sana. Na sijai date muda mrefu kiasi kile. Until wao walipotokea tu. I'm sorry. Usinifariji. Mnafiki malaya mkubwa wewe. Sasa naomba ombi moja kutoka kwako. Ombi gani? Hey Celine. Focus. Ombi gani? Achana na Derek. Derek, unataka kuendelea kusema mwanaume? Wewe ndio mharibifu. Wapenzi langu bora kutoka kwa Derek. Usiondoke hapo ulipo. Akuja. Mimi naogopa. Usiondoke hapo ulipo. Funga milango na madirisha nakuja sasa hivi. Selina! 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 Selina!